Rider Car Painting and Upgrade. Bana, hii ni Toyota Prado 120 tukiwa tunaifanyia upgrade kwenda kwenye Land Cruiser 300 series. Wow, kama unavyoweza kujionea Toyota Prado 120 imekuwa na muonekano wa Land Cruiser 300 series, gari ya mwaka 2023, latest kabisa. Lakini before hivi ndivyo ilivyokuwa Prado 120, lakini sisi Rider Car Painting and Upgrade tunaibadilisha inakuwa na muonekano wa Land Cruiser 3 series. Imekuwa na muonekano wa mwaka 2023. Watu wengi sana wanajiuliza kwa nini tumetoka kwenye Prado mpaka kwenye V8 Land Cruiser 3 series. Bana, hii bwana body kit ya Land Cruiser 3 series ni unaweza kufunga gari aina 3. Kama unavyoweza kujua body kit yake ni nyembamba sana, lakini pia kwenye Amazon, Toyota Amazon, hii body kit tunaweza kuifunga na gari ikawa na muonekano wa 300 series, ikawa na muonekano huu hapa kama unavyoweza kuiona. Lakini pia unaweza kufunga pia katika Prado 150. Hii body kit moja tu inafunga katika gari aina 3. Prado 150 inafunga vizuri, lakini bila kusahau kwenye Prado 120 kama unavyoweza kujionea inakuwa na muonekano wa Land Cruiser 300 series. Karibuni sana.